karibuni tena roxyrecipes. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia nyote heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza keki ya chocolate yenye mahitaji rahisi. Vipimo vyote nitaweka hapo chini kwenye description box. Mahitaji yetu, tutakuwa na mafuta ya kula, unga wa ngano, baking powder, sukari, maji, unga wa kokoa na mayai matatu. Hatua ya kwanza, kwenye bakuli pana weka mayai, kisha piga mayai mpaka yawe povu kama hivi. Halafu utaweka sukari na utachanganya sukari na mayai mpaka sukari iyeyuke kama hivi unavyoona. Kisha utaweka mafuta na utachanganya tena, uhakikishe mafuta yamechanganyika vizuri na sukari pamoja na mayai kama hivi. Kisha utaweka maji. Haya maji sio ya baridi kutoka kwenye friji wala sio ya moto. Haya maji ni ya kawaida. Utachanganya. Kisha utaweka kokoa. Ni vizuri ukaichunga kokoa ili kuondoa madonge. Kama hii ya kwangu mimi niliichunga. Utachanganya, uhakikishe imetoka madonge. Kisha utaweka baking powder. Baking powder nimetumia kijiko kimoja cha chakula na nusu. Hiki ni kijiko kimoja cha chakula. Nitaweka. Kisha nitaweka nusu kijiko. Kisha nitaweka unga nusu. Nitachanganya. Kisha nitamalizia na unga uliobaki na nitaendelea kuchanganya na kuhakikisha mchanganyiko wangu hauna madonge. Wakati huu unaandaa keki yako au mchanganyiko wako wa keki, hakikisha umeipasha oveni yako kwa moto wa 180 kwa dakika 10 na utaioka keki yako kwa moto huo huo kwa dakika 45. Nimeshaandaa pani yangu, nimepaka mafuta na kuinyunyizia unga kama unavyoona. Nitaweka mchanganyiko wangu. Kama umependa video hii mpaka hapa, please share na marafiki, acha comment, subscribe kwenye channel na pia turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nitakapokuwa naweka video mpya. Nitapiga pani yangu chini kidogo kuondoa hewa. Kisha nitabake keki yangu. Kama unavyoona keki yetu iko tayari, unaweza ukairemba na kitu chochote juu. Mimi hapa nimeiweka chocolate chips juu. Unaweza ukaiwekea chocolate ganache au chochote. Asanteni.